mazishi kama ilivyo leo, akiwepo kiongozi wa serikali au wa taasisi ambayo inasimamia shughuli za wananchi, kusema neno la faraja kwa wafiwa na kwa wananchi kwa ujumla. Nami nimesimama hapa kwa sababu ninataka kusema mambo matatu. Jambo la kwanza nimekushalisema la pole, kwa sababu msiba hauzoleki, na unapofiwa yale machungu ya kufiwa unayasikia, unayafili wewe mfiwa zaidi kuliko wale wengine. Sisi tuna wakimbilia wafiwa kwa sababu ya kuwapa faraja ya muda, kwa sababu sote tunajua faraja ya kweli na halisi iko kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Mama yetu ametutangulia. Kila mmoja wetu atakufa, hiyo ni dhahiri kabisa. Tutatofautiana siku na aina ya kifo. Lakini hakika mama kama huyu kwa kazi alizofanya anastahili tuzo hii aliyopewa na kanisa. Mama alikuwa mkulima na mfugaji. Ndio maana watoto wake wana akili. Kwa sababu shibe inasababisha pia akili kufanya kazi vizuri. Sasa hivi vijana wengi wa Rombo wako barabarani wanalia kukosa kazi. Na majumbani kwetu shughuli kama za zamani hatufanyi tena. Zamani ilikuwa ni jambo la kawaida, ukifika kwenye mji wa mtu unakuta kuku, unakuta sungura, unakuta mbuzi, unakuta ng'ombe na kadhalika. Sasa miradi kama hiyo vijana wanaona si lolote, si chochote, wanataka ajira. Mimi nawahusia ndugu zangu, turudi zamani. Vitu kama hivyo vinatusaidia. Ukiwa na kuku, hata mtoto akiiba yai akana anapata afya na ataenda shuleni atasoma. Ukiwa na kibuyu cha maziwa, mtoto akitikisa akinywa hapo kikombe usikasirike, atashiba, atapata akili. Kukaa barabarani hakuwezi kutuletea tija. Mama ametufundisha miaka 87, amefanya kazi iliyotukuka, watoto wake 9 wamesoma, walikuwa wako vizuri. Ningeruhusiwa na padri nikesema badala ya kulia mpigieni makofi ya nguvu, mama aende kwa amani na furaha. Asante. Kuna aliyeanza, tumpigie makofi ya nguvu. Manake tusinune kama vile hatuna matumaini. Kwa ndugu zangu mliofiwa aboni na wengine, poleni sana. Lakini tujitahidi sote kwa pamoja kuiga mfano wa mama. Na wazee kama hawa wanazidi kupotea Rombo, woshoe wa mudu. Kwa sababu ile mifano mizuri inaondoka na sisi tunajifanya vidume au vijike, lakini hakuna chochote. Hawa ndio walijua namna maisha yanavyokwenda. Jambo la pili ambalo ningependa kulisema, na hili nalisema kwa msisitizo, kwa sababu najua miongoni mwetu kuna viongozi wa serikali, na kwa jinsi tunavyo kwenda siku hizi, mahali ambapo mbunge anakwenda, hasa mbunge wa upinzani, wanapelekwa kwa ajili ya kusikiliza kasema nini. Na mimi nawaomba warekodi hili, kwa sababu nataka wajue kwamba nimelisema na nitalisema vizuri sana. Padri wakati wa ibada alisema tupeane amani, na ni desturi, na kanisa linafundisha amani ni tunda la haki. Na mimi nataka kusema ili tuweze kuwa na Rombo yenye amani, Mashati yenye amani, kata ya Kirwa Kenya yenye amani, lazima tutendeane haki. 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 Kila mara haki. Kila mara haki. Na ndugu zangu nawaambia tusiogope kudai haki.
tudai haki asubuhi, tudai haki mchana, tudai haki jioni. Kwa nini nataka kusema hivi? Sasa hivi umezuka mtindo, mtindo wa kutishana, mtindo wa kuumizana, mtindo wa kupotezana. Hapa Mashati kuna mzee mmoja Kilosanjo anaitwa Focus. Ana kijana wake anaitwa Beni Sanane. Huyo kijana mpaka leo wazazi wanalia, baba na mama, ndugu wanalia, wanaidai serikali iseme aliko huyo kijana, kama kafa waomboleze, kama ni mzima wajue aliko. Na wanaidai serikali kwa sababu sisi wa Tanzania kwa ujumla tunalipa kodi. Narudia, tunalipa kodi. Na hakuna asiyelipa kodi. Mpaka mapadri wanalipa kodi. Mpaka maremu wanalipa kodi kwa sababu sana inatozwa VAT. Ili polisi walipo mshahara, polisi wapate zana zao, polisi wapate kulinda raia na mali zake. Sasa mimi nauliza, kwa sababu mimi ni mbunge wa Rombo, wale mzee Focus hawezi kuzungumza kama ninavyozungumza mimi. Naitaka serikali tuambie Beni Sanane aliko. Wale wazee wana uchungu, hawawezi kusema, nitawasemea. Na nawaomba wazee wetu mapadri, tusaidieni kusema Beni Sanane ni wa hapa Mashati. Watu wa Mashati, nisaidieni tudai Beni Sanane aliko. Wakiendelea na mtindo wa kupoteza mmoja mmoja, amani ya nchi hii itatoweka. Wakiendelea kupiga risasi mmoja mmoja, amani ya nchi hii itatoweka. Na tusisubiri amani ya nchi hii itoweke ndio tuseme. Leo nawaambia, na nimetoka kwenye msiba wa mama mwingine tena huko, bahati nzuri nimekuta viongozi wa serikali. Nimewaambia sitanyamaza. Sitawaogopa. Ninawaambia serikali, serikali ya awamu ya tano, tunalipa kodi ili mtulinde na mali zetu. Tunataka mtueleze aliko Beni Rabiu Sanane. Ili wananchi wa kitongoji cha Kilosanjo watulie, mzee Focus na mke wake na familia watulie, na Mashati tulie. Tutalidanganya kama tuna paza sauti ya nyimbo tamu na nini, lakini ni wabinafsi. Mungu wetu sio mbinafsi hata kidogo. Tusaidiane, tupige kelele kwa ajili ya jambo hilo. Na sio hilo tu, kwa ajili ya amani, kwa ajili yanaonewa, kwa ajili yanaodhulumiwa, kwa ajili yanayonyanyaswa, kwa ajili yanayonyimwa haki, kwa ajili yanayonyimwa chakula cha kila siku wakati chakula kipo. Nimesema na namaliza. Wapo waliotumwa kurekodi mbunge la 80. Hayo ndio niliyosema. Na baada ya kutoka hapa nawakaribisha watu wasiojulikana, kwa sababu tumepewa dhamana hii kwa ajili ya kuwatetea na wale ambao hawana nafasi ya kusema. Waheshimiwa mapadri, mnisamehe sana kwa kutumia jukwaa hili, lakini kwa sasa hivi watu wametishwa kwenye mikutano hawaji, watu wametishwa na sisi viongozi tumeziwa kuongea na watu kwenye mikutano. Maeneo kama haya tukipata nafasi tutasema, na najua mapadri hamtakasirika kwa sababu nyinyi ndio mko mstari wa mbele kwa niaba ya Bwana Yesu Kristo kutetea haki ya watu. Na hii ni haki ambayo imepotezwa kwa sababu watu sikubali damu za watu zimwagike ovyo ovyo katika nchi hii, kwa sababu damu za watu sio sawa na damu ya kuku inayoishia mchangani na kwenda zake ikakauka. Tumsifu Yesu Kristo. Raha ya milele umpe Bwana. Mama yetu wapumzike kwa amani. Amina. Nashukuru sana Mheshimiwa Bunge wa Jimbo.